Asante. Kufuatia maswali ambayo umetupatia, mimi nitazungumza vitu vichache sana kulingana na kwamba mengi yamesemwa kwenye article aliyoiandika makala ya Martin Mouth ya mwaka 2000 ambayo yameweza kujibu kipengele cha kwanza, kipengele cha pili na kipengele cha tatu. Ninaomba nizungumzie kipengele cha nne, Riddles context. Hadhi, ninaanza na hadhi ya vitendawili katika jamii ya Wairaki. Kuzungumzia hadhi kwa sasa hivi, hadhi bado ipo, lakini kwa kuzingatia rika. Kwa kuzingatia rika, wazee au watu wazima bado wanazithamini sana vitendawili, wanavithamini sana. Lakini ukija kwenye rika la vijana, wenyewe hawavioni au hawazingatii sana vitendawili na hawaoni umuhimu wake. Lakini ukija kwa kipengele cha watoto, pia wanathamini sana vitendawili kwa sababu ya athari ya vitendawili wanavyojifunza huko mashuleni. Kwa hiyo wanapenda sana, na kati ya watoto niliowashirikisha kwenye vitendawili vya Kiiraqw walionyesha sana nia na kupenda sana kujifunza, na walifurahia sana na walitamani baadhi yao kuendeleza vitendawili. Na baadhi yao walienda hata kuwauliza wazazi wao kwamba kwa nini hatutegi vitendawili katika familia zetu. Kwa hiyo unaona kabisa, na ninasema vijana hawazingatii kwa sababu katika jamii ya Wairaki vijana wengi wanapofika kwenye umri ule wana michezo yao ambayo ni ngoma. Na kila kijana aliyefikia umri wa kuanzia miaka 15 na kuendelea, labda hasa 18, jioni kulikuwa na ngoma za asili ambazo zinachezwa usiku kucha mpaka around saa 11 alfajiri. Na hiyo ngoma iliwahusisha hata wababa katika familia ambao bado wako kwenye umri mdogo. Kwa hiyo sasa vijana walikuwa pia hawashiriki sana kwenye vitendawili na hawaoni kama ni sehemu ya michezo ya kwao. Kwa hiyo ndio maana nikaona kwamba hawathamini vile. Lakini pia vijana wengi kwa sasa hivi pia wameathiriwa na elimu na dini na majukumu. Nikija kipengele kingine, Riddles ina vitendawili vina ni vya kina nani au vinachezwa na nani, vinategwa na nani? Kwa jamii ya Wairaki, kwa kutumia mazingira niliyoyakulia, vitendawili vinategwa na watoto. Lakini hawako peke yao. Kwa maana gani? Ni kwamba watoto wenyewe kwa wenyewe wanatengeneza mkusanyiko wao muda wa jioni, lakini katika mazingira ya uwepo wa wazazi, hasa mama, na pia uwepo wa babu na bibi. Na hii ni katika ile familia labda baba bado ni kijana na yeye bado anashiriki kwenye zile ngoma za kimila. Kwa mazingira niliyokulia, baba yetu alikuwa yeye hashiriki, lakini pia alikuwa pia hatushirikiani naye sana kwa sababu tulikuwa na bibi ambaye alitosheleza. Kwa hiyo tulikuwa na bibi na mama. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba inafanyika kwa watoto wakiwa peke yao au watoto na mama au bibi au na babu. Lakini pia inaweza ikawashirikisha na watoto wa nyumba za jirani. Na kuhusu session,
kwamba kwenye eneo hilo watoto wanasaidiwa kutoa majibu, na labda kama tunaruhusu kabisa kwamba mtoto akamulize bibi au mama kama majibu hayafahamiki, inaruhusiwa. Lakini sasa yule akishauliza majibu kwa mtu mwingine, tunasema hilo jibu silo la kwake, ni la bibi. Na inafanyika muda gani? Inafanyika muda wa jioni, sio asubuhi wala mchana. Na hii ni kati ya miiko iliyoko katika jamii ya Wairaki, kwamba vitendawili na hadithi zote na nyimbo zote zinafanyika jioni. Na sababu kubwa ambazo nilikuwa sikuzifahamu ni kwamba walikuwa wanatuzuia, kwa sababu ile kile kitendo cha kufanya kitendawili au kuhadithiana inateka ufahamu wa watu, kiasi kwamba tunapochunga au tunapokuwa shambani au tunaokota kuni na kazi nyingine, tunaweza tukajisahau. Kwa hiyo walitumia namna hiyo ya kusema kwamba vitendawili na hadithi zote vifanyike jioni. Ukithubutu kufanya mchana, unaweza ukapofuka macho. Na tulikubali. Kwa hiyo ilikuwa hatuwezi kufanya muda mwingine zaidi ya jioni. Na inafanyika muda wote jioni, lakini hakuna muda maalum katika mwaka. Kwa hiyo throughout the year tunaweza tukafanya. Kitu kingine naweza kufanya kusema ni kwamba katika karne hii ya leo, riddles kwa kweli naweza kusema hazipo kwa zile familia ambazo niliweza kuwasiliana nao na baadhi ya watoto ambao niliwauliza. Lakini pia ninawatumia wadogo zangu ambao niliwaacha tangu mwaka 1993 nilitoka nyumbani kwenda masomoni. Sasa walio niliowaacha, nilipowahoji, wanasema hatukuendelea na vitendawili, hata zile tu hadithi za jioni. Kwa hiyo hawakuwa nazo. Sasa nikajaribu kuuliza kama familia, japo chache, lakini familia kama 20 ni chache kulingana na population au idadi ya Wairaki ambayo ni karibia 600, kuweza kusema vitendawili havipo. Lakini kati ya hizi familia 20 na watoto 15 ambao niliweza kuwasiliana nao, wanasema hawafanyi vitendawili. Ila ni eneo ambalo linahitaji pia kuzingatiwa. Lakini kuhusu kazi ya vitendawili au umuhimu katika karne hii ya 21, inaweza kusema kama vitendawi vingekuwa vimeendelezwa, vingekuwa na kazi ile ile ambayo ilikuwa imekusudiwa tangu mwanzo. Na kazi hizo zilikuwa kama nilivyozitaja hapo mwanzo, kama ni kujifunza misamiati ya lugha ambayo nilikuwa sikuitaja saa zile, kujifunza misamiati ya lugha, lakini kujenga uwezo wa mtoto kufikiri, kujenga pia uwezo wa mtoto kukumbuka. Lakini ilikuwa njia ya kujifunza mila na desturi ya jamii, lakini pia kwa ajili ya kuburudisha familia, tukiacha watoto, lakini kuburudisha familia. Hizi ni baadhi ya kazi ambayo tungeendelea. Lakini unakuta leo kuna vocabularies, misamiati ambayo watoto hawaielewi kabisa. Na wakati ninaandaa, ninapitia ile database ya vitendawili vya Kiiraqw, niliwapa watoto wangu wakiwepo na wadogo zangu wawili. Kwa kweli hakuna aliyenijibu, ila walipenda sana. Sasa ninaona ni kwamba ni kitu kizuri sana, lakini ambacho kimekosa mshiko kutoka kwa wazazi au na mabibi. Na ninaweza kusema jamii sasa hivi, zamani kijana wa kiume anapooa anabaki kuishi na wazazi wake. Sasa watoto wanapozaliwa wanalelewa na bibi na babu.
kiasi kwamba mabibi wanakuwa marafiki zaidi na wanaendelea kuwafundisha watoto hadithi mbalimbali na vitendawili na methali ambazo zipo. Sasa jamii kadiri inavyokuwa na kwa sababu ya mwingiliano, kijana anapooa leo anajenga nyumba yake mbali na wazazi pia, kiasi kwamba mwingiliano unakuwa mdogo. Kwa hiyo pia ni sababu ambayo inafanya vitendawili pia viweze kukosa nguvu. Kwenye eneo la vitendawili vinapotegwa jioni, kwa ufahamu wa kwangu na kwa sababu ni mchezo ambao tangu nipate ufahamu mpaka ninaenda sekondari tulikuwa tunafanya kila siku jioni. Kwa hiyo tunaweza kuna siku tukafanya tu vitendawili peke yake, au tukaanza na vitendawili alafu vikafuatiwa na nyimbo au na hadithi, au tukatanguliza nyimbo na hadithi, au kuna siku nyingine tusifanye kabisa vitendawili. Kwa hiyo hakuna mtiririko maalum wa vitendawili. Hapo ninajibu kipengele cha mwisho cha swali la nne. Kwa hiyo inategemea watoto wenyewe wametaka nini katika siku ile. Lakini kuna siku pia tunapomkuta bibi labda hayupo, basi tunafanya vile ambavyo tunafahamu. Lakini siku bibi akiwepo, tunatamani sana kujifunza vile ambavyo hatufahamu. Kwa tulikuwa na hadithi nyingi sana ambazo tulijifunza na vitendawili vingi tulivijifunza na tuliweza kuvihifadhi na kuvitunza kwenye kumbukumbu zetu za kwenye ubongo wa kawaida, kwa sababu hatukuwa na jinsi nyingine. Ninaomba nihamie kipengele namba tano, ambapo pia sitazungumzia sana, labda kipengele bullet one na imeshaelezwa vizuri mpaka ninaenda kwenye turn taking. Kwenye kubadilishana hapa ni kwamba mtu yeyote anaweza akaanzisha, lakini akishajibiwa mwingine anatega kitendawili. Kwa hiyo kama ni watu wawili inakuwa zamu zamu. Lakini wakati mwingine kunakuwa na adhabu. Ukikosea jibu, yule aliyeanzisha anaendelea. Ila mara nyingi kwenye turn taking ni mtu yoyote anajibu na anaanza. Lakini tukiwa kwenye grupu la watu wengi, basi inaenda kama roundi, mzunguko. Unakuwepo mzunguko. Na wakati huo ndio wakati ambapo pia asiyefahamu ndio anaenda kumuuliza bibi kwa kunongonezana, bibi na mimi niambie ya kwangu ni tege. Kwa hiyo inakuwa inafanyika hivyo. Lakini kwenye eneo la how many riddles make up a riddling station, hakuna idadi kamili. Pale ambapo watu wameamua sasa tumalize, tuhamie kwenye hadithi au tufanye kitu kingine. Kwa hiyo ninaweza kusema hayo maeneo ndio maeneo ambayo niliyaona mapya ambayo naweza kuyasemea, na niseme huu ni mwisho wa kile ambacho nimekiandaa, kwa sababu kubwa vilikuwa vimezungumzwa kwenye kababai kababio. Asante sana.